katika Afrika imekuwa karibu miaka 100, lakini katika Afrika ya Mashariki hii ng'ombe haikuwa huko. Ilikuja juzi, iletwa na mzungu mmoja kutoka Uholanzi anaitwa Gerard Besling. Alileta mwaka wa 2009 wakati wa Livestock Breeders Show ilipokuwa hapa Jamhuri. Hii ng'ombe alileta ng'ombe wawili kutoka South Africa. Huyu ng'ombe moja ni yule anaitwa Fleckvieh pedigree na mwingine ni 50% Fleckvieh na ile ingine ni Frisian, ili watu waone wakisaisha ng'ombe zao za Frisian na Fleckvieh zitakuwa aje. Ke pia ni ng'ombe yako na mgongo ambao iko laini, amenyoroka, gozi yake ni safi. Ukiangalia kwa uso huyu ng'ombe ako sawa, maana ako na ile tuseme nguvu na anakaa kwa njia ambayo hata wewe unaweza kufurahia ukimuona. Maana huyu ng'ombe anaweza kukupatia maziwa kila siku lita 38. Anakamuliwa asubuhi lita kama 12, saa 7 lita 12 na jioni lita ingine 14. Kwa hivyo ukitaka kujua ng'ombe wa maziwa mzuri, unamwangalia anaweza kusimama, miguu yake ni mzuri, iko straight na iko na nguvu. Ukimwangalia miguu ya nyuma pia inaweza kushika shini mzuri. Iko laini, inakaa lakini iko laini pamoja na hii kiwele yake, matiti yake hii yote ine inakaa imeangalia shini na iko na ile ango mzuri, maana unataka kuweka ile mashine ya kukamua ishike mzuri ili maziwa itoke. Unaangalia vile imekaa, alafu unaiangalia huko kwa kisho. Ukiangalia kwa kisho macho yake inakuwa bright, ng'ombe ako alert na ng'ombe ako sensitive. Ukiangalia hii kitu yake iko laini, sio kubwa sio kidogo. Kutoka hapa imeweka mafuta sio mingi na sio kidogo. Shingo yake ni kubwa na iko na support kutoka hapa nyuma kulingana na vile imeweka miguu yake. Ukiangalia hizi miguu unaona imekanyaga flat. Hawa ng'ombe wenyewe wanasaidia watu, maana kila wakati wa tuseme ile tunaita show trade fair tunatembea na hawa ng'ombe, wakulima wanawaguza, wanawaona, wanaona wakikamuliwa na wanaamini vile tunawaambia hii ng'ombe inaweza kutoa maziwa kiasi ya lita 38 ikisaa mara ya kwanza, inaendea mpaka 39 mpaka 45 ikisaa mara ya pili, na inaendelea hivyo hivyo. Na huyu ng'ombe anaweza kupatia dama mpaka 18 mpaka 10 kabla hajazaeka. Kwa hivyo huyu ng'ombe anaweza kupatia ng'ombe wengi maziwa mingi. Kwa hivyo ile pesa utakuwa umetumia kuizalisha na kuilisha itakuwa imerudisha faida mara mingi. Najua kila kitu kuna kwanga na uzuri wake na ubaya wake. Lakini uzuri wake ukichanganya hii Fleckvieh na ng'ombe zingine kama Sahiwal ama Brana, the more njao zao zinakuwa haraka, alafu zinaenda kwa soko, unapata kenye ulikuwa unahitaji. Sasa ni kazi yenye ni kama ni kazi yenye ya haraka haraka.